Sasa nimejua mbaya wangu ni nani. Ni muda mrefu sasa umepita. Matukio ya kutisha yamekuwa yakinitokea. Yaani mpaka kuna wakati nikawa na kufikiria vibaya. Ila sasa leo nimemjua mchawi wangu ni nani. Mchawi? Ndio boss. Ni nani? Vanessa ndio mchawi. Na inavyoonekana ameiteka akili yako kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo unayofanya bosi wangu. Wala sio mambo mazuri kabisa. Mfano unaponiambia kwamba ni saini karatasi za kuungana na mambo ya kishetani. Nahisi atakuwa ni huyu huyu Vanessa. Wala hakuna mwingine. Pole sana. Kwa unataka kufanya kitu gani? Simamu wangu uko pale pale bosi. I will never worship the devil. Na kama Vanessa anakuja kwa umbo lako kwa ajili ya kunishawishi mimi niungane na uchawi, ni bora niache kazi. Ha? Mm. Njoo ofisini. Hapa kuna haja ya kuandika barua. Sign your form. Bosi, kwani kuna nini? Na mbona unanifukuza kazi hata sijui kosa langu ni nini? Nimesema sign your form. Sasa beba vitu vyako na wewe uchawi wako. Sitaki nikuone ofisini kwangu. Basi, toka lini mimi nikawa mchawi? Eh? Nimesema sitaki majadiliano. Toka ofisini kwangu.
Sheila, unajaribu kucheza mchezo gani? Na mbona umejibadilisha kuwa mimi? Alafu unatokea kwa bosi? Utaelewa muda ukifika. Vanessa, nakupa ruhusa ukakae nyumbani kwa muda. Paka pale nitapokuhitaji kazini. Unaweza kwenda. Hii dunia na mambo mengi sana. Na kusii tu, usikubali kukata tamaa na ukashindwa kutimiza ndoto zako kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Nashukuru kwa ushauri bosi. Na nakuahidi nitaendelea kuchapa kazi. Kwangu nimeona. Tatizo rafiki yangu. Asante. Kwa hiyo sasa hivi utaachia na Vanessa? Sheila, hebu niache kwanza basi akili itulie. Sawa. Ila bado sijakata tamaa. Ujakata tamaa ya nini? Arakei, mi bado nakupenda. Acha kama utakataa, ila ukweli ndio huo. Aya, nenda kaendelee na kazi zako.